Lakini Mheshimiwa mgeni rasmi, unatambua miaka ya leo habari inatembea kwa haraka sana kwa kutumia vyombo vya habari. Hata ikiwa habari ya uzushi inakwenda kwa haraka sana. Mheshimiwa mgeni rasmi, kumetokea na pepo ambayo naendelea kuwaomba viongozi wangu hawa. Kuna pepo mmoja, Mheshimiwa mgeni rasmi, kwa kitaalamu wanasema ni Koro syndrome. Ni pepo ya kishetani ambayo sisi wanaume tunasema yale maumbile yamepotea. Sasa baba yangu, Baba Prophet Seguye, mimi huwaga namfuatilia sana. Moja ya kazi yake ni kiboko ya wachawi wote, ni kiboko na Apostle Mamposa wako hapo. Sasa imetokea hii hali ya kisaikolojia ya mtu anasema ameshikwa bega, alafu akitizama kule mambo hayapo. Mheshimiwa mgeni rasmi, katika mkoa wa Dar es Salaam na wilaya yetu ya Ilala tumesema kwanza tunaanza kumkamata yule ambaye saikolojia yake imepotea. Yule kwanza ndo anatakiwa kusaidiwa, kuombewa na angalau kupata historia yake ikoje. Mara nyingi Mheshimiwa mgeni rasmi, watu tunakosea. Akisema imepotea alafu anamwambia fulani imempoteza. Watu tunahangaika na aliyetajwa badala ya kuhangaika na yule ambaye vitu vyake vimepotea na huku akiwa amevaa nguo. Sasa amevaa nguo alafu wote tunamkubalia kwamba vitu vimepotea. Kama imepotea, mbona macho hayajapotea? Kama imepotea, mbona huo mdomo haujapotea? Lakini na matokeo yote wanaosema wamepoteza, wakipelekwa hospitali na kwa wataalamu yanaonekana, alafu wanasema nashangaa na mimi vimerudi. Hivyo nitumie nafasi hii kuwaomba kwa unyenyekevu mkubwa viongozi wetu wa dini, tuendelee kukemea mapepo haya. Yanatuletea uhasama katika familia, yanatuletea uhasama katika maeneo yetu, yanatengeneza uhasama kati ya mtu mmoja na mtu wa pili. Sasa unajikuta Mheshimiwa mgeni rasmi, wengine wanaenda kwenye kesi ya mauaji na baadaye anasema aliyelalamika haonekani, ila yule aliyepiga akaua anapelekwa mahakamani, anahukumiwa. Hivyo tunawaomba viongozi wetu wa dini, tumewaona mkikemea, tunapongeza na tunashukuru sana. Katika mkoa wetu wa Dar es Salaam mmefanya kazi kubwa, tunawashukuruni sana.